sijui anatoa machozi wapi, but babangu Paul Radido kule yuko, niko sure haja settle, yani roho yake haja settle akiona venye mtoi wake anafanyiwa. Unacheki, mimi ni mtoi wa mtu tu kama wewe. Wewe ni mtoi wa mtu, mimi ni mtoi wa mtu. So wewe una try kuni pull down, itakusaidia na nini? Ambia bwanako ukweli, stop beating around the bush. Ukisema uongo, uongo itasaidia na nini? Why are you lying? Mbona unatumia jina yangu? Why are you making me look bad mbele ya wasee? Sit your husband down. Mwambie nini ili happen. Stop lying. Wakasema, waone waseme, mimi nili rape. Do I look like a rapist? Surely. Kwani wasichana wangapi wamejaa hapa inje? Wenye wanani DM, wasichana wangapi najuana nao? But ikifika kwa vitu kama hizi, mpaka una fake kilio. No, mi naye nimekataa, nimekataa na nimekataa. You need to tell people the truth. Stop lying, manze. Wajitokeze waseme nini ama wafanye nini? Mbona unadanganya? Bado nashangaa vile umeweza tu kulia na unalia uongo. This is so unfair. Ambia tu bwana yako ukweli bana. What have I done to you? Tell people the truth. Because kama nakumbuka, na nakumbuka vizuri, hiyo day enye nilikuja kukuchukua, ulikuwa Great Wall, ulikuwa unaishi Great Wall Gardens, sio Kimau. Tulipatana Instagram, unasikia? Instagram, nikakutext. Actually, ulikuwa una dance song fulani, I think yangu. Hapo ndio tuliongea, ukanipatia namba, nikakupatia namba. Kama nadanganya mbele ya mama yangu na watoto wangu, kitu ifanyike, I swear. Ulinipatia namba na tukapatana that same day. So ambia tu watu ukweli, ambia bwanako ukweli kitu ili go down. Why are you lying bana? Stop lying. Kuna wale wase najua wataamini, but whatever unasema kama rape, that's a big lie. Yani that's a big lie. Miss Jai rape mtu. That is a big lie. Tell your husband the truth. Mwambie ulilala kwangu na kitu ili happen hiyo time. Whatever allegations umeniekea si za kweli na unajua. And I repeat, si za kweli. Na nimeswear, nimeapa na jina ya mamangu na watoi wangu wote, mimi sijawahi attempt kukurepu wewe. Unataka sympathy kwa Wakenya, sympathy na uongo.